si lazima nitafuta kulipa bili ya hospitali. Hey, habari zenu? Mama watoto, chukua hii kiti, enda uza. Pata kulipa bills na kushikilia nyumbani. Umesahau? Baba watoto, umetulinda. Jamii tuko wazima, pesa tunapata na bili italipwa. Quality healthcare for you and your family for only 12,000 shillings yearly. Among many great benefits, you will receive support cash for each day you are admitted. Linda Jamii, Nimwisho Wamawazo. Brought to you by Britam, Changamka, and Safaricom.